President Kenyatta amejipanga na anakuja katika Mlima Kenya. Mimi rais nataka kukukaribisha katika Laikipia. Na nikikukaribisha Laikipia mheshimiwa rais, ulituahidia barabara ya Nanyuki Rumuruti. Mpaka sasa headquarter yetu sisi hatuwezi enda juu hatuna barabara. Tunakuomba hiyo siku ukuje na minister wako wa barabara na ukuje umeweka check ya 2.3 billion ya kutengenezea barabara yetu. Tunataka hii rafiki yetu anaitwa Moreidi anatembea na Raila kwa kila mkutano. Ukikuja ukuje umeambia yeye arejeshe madaktari wetu katika hospitali zetu. Nasema hivi kwa sababu tulikuchagua, na tulipokuchagua tulikuchagua kwa sababu tunakupenda. Hakuna lolote lile ambalo liko within contract ambayo tuliingia na wewe ambalo hatutasikilizana. Ile iko nje ya contract yetu na wewe kama wana Jubilee, hiyo ndio sisi tumekataa. Tumekataa handshake, haikuwa kwa contract yetu ya Big Four. Tumekataa maneno ya endorsement ya Raila, ulisema yangu 10 na ya William Ruto 10. Anything within the frame contract work ya chama ya Jubilee, Mr. President, we are fully behind you. Hii story ingine ya kukuja kutuletea mzee wa kitendawili, sisi hapo ndio mheshimiwa rais hatuko pamoja. Tumekukaribisha hapa, tuletee barabara zetu na ujisikie ukiwa na uhuru kukuja kuongea na rais. Hapo ni sawa? Akuja ongea na raia, hiyo tumemkaribisha. Lakini sisi tumejipanga 2022. Tunajua nani rais wetu wa tano, ama mjui dingido? Nani rais wetu wa tano katika Jamhuri ya Kenya?